wafuasi mwaume kawea watoni wezu. Hata wani weke chini atalipandisha juu ya meza. Hadoi wachi yeye uwa sambaza. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa nami Papa Masifa au Ide Msenga kutoka Uingereza. Ninayo furaha kubwa sana kupenda kuwashukuru wale wote ambao wameweza kutuma video zao kuhusu challenge ambayo tulikuwa tukiomba video, watu wajirekodi, wametuma video, nimezipata zote na nashukuru Mungu sana kwa sababu nimeona watu wamemuitikia ambao watu wameitikia. Ni mzuri sana, tuendelee kufanya hivi kwa sababu tunafanya hivi au ufanye hivi kwa sababu yangu, ili unafanya kwa kusapoti wale ambao wanaimba, sio mimi, wale ambao wameimba. Na mimi pia unaweza kuwa umenisapoti kwa sababu nimesema na umeweza kufanya vile ambavyo mimi nimesema. Na ta ni muda wa mashabiki kufanya sasa maamuzi. Nafikiri vitu hivi labda watu wengine waweze wakaelewa ni vitu gani, ni challenge ya nini na kwa nini challenge. No, ni kwa sababu tunafanya hivi kwa kujaribu kuwashika mkono wale ambao wanaimba. Mimi siimbi, lakini nina naisi naweza nikachangia kidogo kuwashika mkono. Na kuwashika mkono ni kujaribu kufanya kazi yao ijulikane zaidi. Najua kuna watu wengine wamefahamu wimbo huu kupitia labda hii challenge, ndio wame mbona ni hiyo wimbo sijawahi kusikia, na wengine ndio maana wamekwenda kukaa chini na kusikiliza vizuri. Wakati wa kupiga kura umeenea. Video zipo nyingi, na ningeomba kwa wale ambao wanapiga kura, please uweze kusikia video ya kwanza, ya pili hadi ya mwisho, hata mara mbili mara tatu, ili uwe na maamuzi mazuri, au ili kura yako kabisa ukisema sema nimepatia number 1 au number 3 au number 7, yani nimesema huyu nimemsikiliza vizuri na nimemuona yeye ndo mwenye anastahili kupewa tunzo hii. Unapiga kura, ni kupiga kura aje, unashuka pale chini ya comments, una comment number 7. Aiza ukisema namba huyu namba P au namba 2 ndio anastahili kuwa mshindi, unaandika pale namba 2 au namba 20. So zimefika hadi ku 20 au 22, ziko hivyo. So na kwa wale ambao wamewashawahi kupiga kura kwenye walipiga kura kwenye emaila, nafikiri wanajua vitu hivi na tutahesabia kura. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, tutafungua video kwa ile siku ambayo utaiona, umeona imekuwa release. Tutawapa wiki mbili na siku tatu kwa wale ambao watapiga kura. So wiki mbili na siku tatu tunapiga kura. Baada ya kupiga kura tutakuja kufunga comment, kwa sababu tunapiga kura kupitia comment. Mbali na hivyo, nitakwenda kushukuru tena ndugu yangu ambaye amejitolea naye kusema sema Masifa Entertainment na mimi nakuunga mkono kwa zawadi ambazo zitatolewa za mshindi, na mimi nitakuwa na kitu ambacho nitakitoa kwa ule mshindi wa kwanza. So naweza nikaambia wadau au watu ambao wananisikiliza kwenye kipindi hichi, ni kipindi kizuri ambacho tunajaribu kuhimiza watu wao wanapenda vitu vyao. Unajua hawa vijana watatu ambao wamejiunga, mimi kusema ukweli, hii ni kolabu ya kwanza ambayo na mara mingi naona kama ni inaniambia kama watoto wetu au vijana wetu wanaweza wakishikwa mkono. So kama kuna mtu yoyote anaweza akasema sema okay, na mimi nina chango kidogo ambacho naweza nikatoa. Okay, tunaweza tukawasiliana, akasema na mimi mahali popote ulipo kimchango tunaweza kukipata na kinaweza kufikia mshindi yoyote. Tuungane kusapoti vijana wetu, dada zetu, watoto wetu, kaka zetu. Ni kwa sababu tumechoka sana kusikiza wenzetu au tuseme muziki ya Tanzania, na ndio kila siku tunawaposti. Tuchukue nafasi na sisi tuwatie, kwa sababu huyo kama ni diamond na sisi tuna uwezo wa kupata diamond wetu.
inawezekana ule Diamond wamemsupporti. Tu supporti vya kwetu. Hey ndugu zangu, Massive Entertainment yuko hapa kwa sababu kusupporti watoto wetu. Ukienda kumsupporti mtu ambao mjui na una mtu hapa yuko hapo Dallas, unamjua Fidel yuko hapo, Joshua Promise yuko hapo, James yuko hapo. Wote hawa ni watoto wenu, wanahitaji support yenu ndugu zangu. Na bila kusahau shukrani za dhati, shukrani za dhati ziende kwa dada yangu ambaye ametuma video kutoka Congo. Imagine, mtu wa Congo naye amesema na mimi kwenye hili siwezi nikabaki nyuma. Naye akajirekodi akatuma video yake. So tunashukuru sana ndugu zangu, yani kila mtu ambaye ali get involved kwenye challenge hii, na mwingine ambaye nimemuona kweli ameungana na mimi na amekuwa na mimi kabisa, amejaribu kuipromote dada yangu ambaye tunaishi naye hapa UK, sitakosa kumtaja jina kwa sababu amesupport, ameimba na amejaribu kutumia wengine na kujaribu kuelekeza gisi wanaweza wakafanya. Dada yangu Elena, nimeshukuru sana kabisa, napenda kuchukua nafasi ya kushukuru sana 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 kwa kazi ambayo umefanya. Tuzidi kuwa na moyo kama huo kusupport wenzetu ambao wamejaliwa neema ya kufanya vitu kama hivi, kuimba na kufanya vitu tofauti. So ndugu yangu, napenda tuweze kuungana, sio kwa sababu mimi nafanya hiki na mwingine naja sema okay na mimi nitafanya kama hicho hicho. No, njoo leta my ideas zako, tutie pamoja, tufanye kitu kiwe kikubwa. Mwisho wa siku ni kujaribu kusema tu tunafanya ni kusupport wenzetu au wasanii wa muziki. Tutakuwa tunafanya hivi sio tu kwa hawa, ni kwa kila yule ambaye anastahili kufanyiziwa kitu kama hiki challenge, au wimbo ambao unastahili kufanyiziwa challenge, tutafanya challenge kupitia comment yako, ndo mshindi atapatikana. Ndugu zangu, na wakaribisha wote muje tufanye hii challenge iwe ya yani ya sham show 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 show. So please tupa comment yako, tia wa kwanza, unaweza kama unaweza unaweza ukapanga hata watano kuanzia wa kwanza, wa pili, ule wako unaona anastahili kuwa wa kwanza ndio umtie namba ya kwanza pale tan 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 hivyo. So nafikiri wote wanaelewa na wanajua jinsi gani watapiga kura, ndio maana tunasema tena asante, nasema asante na wakaribisha kupiga kura. Video zinafuata hapa ni za waimbaji, please naomba usikize, usije ukapiga ukaandika ukaona tu wa kwanza na ukapiga pale wa kwanza ukashindwa kusikiza wengine. Wadada wanaimba, kumejitokeza wadada ambao wana sauti. Ndugu yangu, siwezi kukuambia, lakini napenda mwenyewe njoo usikie na uweze kufanya maamuzi sahihi. Niliye naye anaitwa Eneza, adui wasimame kamwe hawatoweza, hata waniweke chini watanipandisha juu ya waja yeye uwasambaza, sina hofu kuambia kwamba ni Eneza, jiwe langu la ushindi limefichwa ndani yake. Mimi, mwenzio nilimwona Messi ni kama
Naye anaitwa Ebenezi, adui wasimame kamwe hawatoniweza. Hata waniweke chini, hata nipandisha juu ya meza. Adui waje, yeye huwasambaza. Sina hofu kuambia kwamba ninaye Ebenezi. Jiwe langu la ushindi limefichwa ndani yake. Mimi ninaye. Sina hofu na mashaka, maana ninaye. Mashaka kuna wala hofu maishani, kwako nimeng'ang'ana na patara zote jamani. Ninalindwa nawe mfalme wa mbingu na inchi. Ninalindwa nawe mfalme wa mbingu na inchi. Nasema shetani ye unioni ngo. Niliye naye anaitwa Ebenezi, adui wasimame kamwe hawatoniweza. Hata waniweke chini, hata nipandisha juu ya meza. Adui waje, yeye huwasambaza. Sina hofu kuambia kwamba ninaye Ebenezi. Jiwe langu la ushindi nimefichwa ndani yake. Mimi ninaye. Mimi ninaye. Sina hofu na mashaka, maana ninaye. Mashaka kuna wala hofu maishani, kwake nimeng'ang'ana na patara zote jamani. Ninalindwa naye mfalme wa mbingu na inchi. Ninalindwa naye mfalme wa mbingu na inchi. Nasema shetani ye hachana na mimi. Mwenzio nilimwona Mesihi nikamuamini. Uzimuni ye, unioni ye, wala uzinziri ye, unioni ye. Shaka, mana ninaye, salama.
kwamba ninayeleleza jiwe langu la ujinde nimefichwa ndani yake. Nina lindwa na ye,
mfalme wa mbingu na inchi. Ninalindwa na ye mfalme wa mbingu na inchi. Nasema shetani ye achana na mimi. Ninalindwa